Hillary alienda jeshi 2013. Ni kijana alikuwa mwerevu sana, alipata B+ na akawa na ile hali ya kutaka kurudi kwa shule. Alirudi kwa shule akitaka kupata A. Na kwa bahati mzuri akawa ameapply kama cadet. Akiwa amerudi shule akaapply kama cadet, na kwa bahati mzuri sana akapata nafasi ya kuwa cadet akiwa kwa shule. So alitoka shule akaenda akajoin cadet. Na akijoin cadet saa hii ni miaka 8 ambayo amefanya kazi, lakini ukiangalia progress yake ya miaka 8 ambayo amefanya kazi, ame move ranks mingi sana, ambazo hata latest alikuwa anatoka kwa ucaptain, alikuwa amepata na promotion nyingine ya kusonga juu. So tumepoteza kijana ambaye ni mtu ambaye alikuwa maana sana kwa hili boma. Kijana alikuwa amenua shamba Kitale, alikuwa anataka kujenga Kitale. In fact alikuwa amemwaga material, alikuwa anaanza kujenga kwa miezi ambazo inafuata kama mwezi mmoja, kwa sababu material alikuwa ashamwaga. So tusije tukaanza kusema eti wanajeshi hawajengi kwao, hawafanyi nini. Kwa muda mfupi kijana alikuwa amenunua shamba kubwa Kitale, na alikuwa ameamua aenda akae Kitale. But ni kijana mwenye ameoa juzi. Jana mimi nimepata habari ya kifo ya Hillary nikiwa Nairobi, na tukawasiliana na baba yake ambaye already alikuwa amepata information lakini hakukuwa sure. So tuli exchange conversation kwa muda until kufika mwendo wa saa 9 ndio tukapata confirmation. Tulipata confirmation kabla ya taarifa ambayo ilikuwa inatangazwa. Taarifa ilitangazwa sisi tukiwa na tumepata habari kamili. Ni mtoto ambaye alikuwa mtoto mzuri, mchangamfu, alisoma vizuri, na Mungu alikuwa amembarikia, amepata kazi kwa jeshi. Lakini bahati mbaya amepata ajali na amekufa. Tumehusunika sana. Nina husuni mingi kwa chuku yangu, amekufa. Na kifo yake ilikuwa mbaya, kuanguka na ndege huko Marsabit, amekufa. Lakini tumewachia Mungu. Sasa suku yenye ataingia hapa, serikali yenyewe ndiyo itachua suku ya ataingia hapa. Lakini tuna husuni kabisa. Kifo yake tulipata kwa TV, ilikuonyesha kifo ya huyu mtoto. Niko na huzuni sana, niko na huzuni. Nimekuwa na marehemu mwaka jana Januari, akaniambia kuku na kucha tuingishe nyumba. Kwa hivyo niko na huzuni, ina rilitali. Captain, nilikuwa nimefurahia amerudi kwenye papu yake alikuwa, kwa hiyo kiti ya papu yake. Nikijua nikikufa bila papa yake alikufa, yeye ndiye atanisika. Msiti kuniombea, niko na huzuni. Nimekata shauri, nimesema nini, Mungu anisamee. Nimesema ningekuwa mimi, ningekuwa fatari, inariangenisika. Sina mtu wa kunisika, nimesema sina mtu wa kunisika.